wananchi wa Kenya wanalalamika sana kutokana na zile nafasi za kazi hasa za kiserikali kupewa watu si kwa kustahili ila kwa sababu ya kikabila ama kwa sababu ya kuhusiana kwa njia moja ama nyingine na yule wanasiasa. Na jana PSC imetangaza nafasi za kazi zile za principal secretaries na inaibua masuala mengi sana hasa ule uhusiano wa Raila Amolo Odinga kuja katika serikali ya Daktari William Samoei Ruto na kuanza kuomba nafasi za kazi. Na Wakenya wanahisi kuwa nini? Daktari William Samoei Ruto ameanza kumsikiza Raila Amolo Odinga na ni Raila Amolo Odinga ndiye ameitisha hizi nafasi za kazi na imebidi wafute wale wote walioko ili Raila Amolo Odinga na marafiki wake waweze kupata kazi. Na nataka nijaribu kuangazia hili swala tuweze kupata hiyo picha kamili ya mbona haya ambayo Wakenya wanahisi ni ukweli kabisa. Kaka yangu ama dada yangu pale popote ulipo, natumai ubuheri wa afya na wakati mwingine tena na kukaribisha katika channel yetu ya The Socrato TV. Usisahau kusubscribe ili uzidi kupata updates kila wakati tunapotoa. Kulikuwa na maandamano makubwa sana ya Gen Z's, maandamano yaliyo sababisha serikali ya Daktari William Samoei Ruto kuwa na wasiwasi mkubwa zaidi na ikatumia mbinu tofauti tofauti kujaribu kumaliza maandamano ikiwemo hata kuleta jeshi katika ule ulingo wa kisiasa. Ila mambo yalipozidi unga tulimuona Daktari William Samoei Ruto akimtafuta Raila Amolo Odinga ili aweze kumsaidia na zile shida alizokuwa amezipata kutokana na maandamano ya Gen Z. Na ule ujumbe ambao Raila Amolo Odinga aliyoutoa baada ya kuweza kuleta wale marafiki zake katika ile serikali ya Daktari William Samoei Ruto ni ujumbe ambao uliacha watu wengi wakiwa na maswali kadhaa. Tumeona jamaa walikuwa mashindo ya kazi. Wamevunja baraza mawaziri. Wakaja kwetu. Kwamba tuwapatie watu. Si wakiwa mashindo na kazi. Wakaja wakasema wanazipiga magoti chini. Tafadhali nipatie sisi watu wenu ni wajua. Niambie mwaka jana tulisema nataka saba ifanywe nini? Ifanywe nini? Mambo yangekuwa tofauti sana kama ingefanyika. Unajua haya? Sio. Sio mashindwa. Tumepata sasa wataalamu. Mtaona kama kazi inabadilika. Vijana wewe. Vijana wewe. Sasa tukutana bingu zaidi. Siku ya leo kulingana na Raila Amolo Odinga unavyomsikia alimpatia Daktari William Samoei Ruto experts ama wataalam ambao watamsaidia serikali yake ifanye kazi kwa njia ambayo iliyo bora. Nikidhani ulikuwa mwezi wa Juni alipopea hama expert ama okay, maandamano alikuwa mwezi wa Juni, so ilikuwa mwezi wa saba. Mwezi wa saba, mwezi wa nane, wa tisa, wa kumi, tatu kwa mwezi wa 11. Bado hakuna mabadiliko yoyote ambao hawa experts wameleta. Na hata kile ambacho kinafanyika ni kuwa mambo yameharibika zaidi na tumeona makanisa vile vile yakiweza kujitokeza na kufanya nini? Kuweza kuikashifu hii serikali ya Daktari William Samoei Ruto kusema kwa ni serikali iliyofeli. Kumaanisha hakuna mabadiliko yote yamefanyika. Na hizi nafasi za PSC ambazo Daktari William Samoei Ruto ameamua kumpea Raila Amolo Odinga zinaibua maswali mengi sana. Kwa mfano pale ambapo rais Daktari William Samoei Ruto aliweza kupatiana hizi nafasi za kikazi kwa wale marafiki wa Raila Amolo Odinga, iliweza kueleweka kwa kile ambacho alikuwa anafanya ni kujaribu kuwaleta karibu hasa zile sehemu ama niseme kuna wale ambao hawapendi kutumia jamii ama acha niseme zile regions ambazo za Raila Amolo Odinga kuzileta karibu na serikali. Na ndio maana akaenda dhidi ya matamshi yake aliyokuwa amesema wakati fulani ya kuwa nini? Hebu msikize. I mean, surely, if you cannot even raise a candidate for the Speaker of Senate, what numbers do you really have? Let's just be honest with ourselves. You know, there is no need to bring a contest where there is none. We have accepted that we are not going to appoint any member of the opposition into government because we want a vibrant opposition. We want
that will keep government in check, because we have nothing to hide and we want to run an accountable government. So we appreciate their role. We wish them well in their role, but we will play our role as effectively as we can. Na unamsikia hapo hivyo daktari ya msamaha yote anasema kuwa haezi na hata waipatiana upinzani nafasi za kikazi, kwa sababu anataka ile ule upinzani uliona nguvu ili umangalie na uangazie kazi yake vizuri na pia yazidi kufanya kazi vizuri. Ila huyu rais mmoja tena ndiye anakuwa na furaha kubwa kukuja na kutusomea haya majina. After extensive consultations, I have nominated the following persons for consideration and approval by the National Assembly for appointment as cabinet secretaries. I have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning, Salim Mvuria Mgala, Ministry of Investment, Trade and Industry, Ms. Rebecca Miano, Ministry of Tourism and Wildlife, the Honorable James Opio Wandai, Ministry of Energy and Petroleum, the Honorable Onesmus Kipchumba Murkomen, Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports, the Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs, the Honorable Dr. Alfred Nganga Mutua, Ministry of Labor and Social Protection, the Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya, Ministry of Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development, the Honorable Justin Bidan Njoka Muturi, Ministry of Public Service and Human Capital Development, Madam Stella Soy Langat, Ministry of Gender, Culture, Arts and Heritage. I am still working on the other pending nominees and I will be announcing them shortly. Kwa hivyo, kama huyu ni rais aliyekuwa amesema kuwa haezi kupatia opposition nafasi za kikazi kwa sababu anaona kuwa ita make them complacent na wasiweze kufanya kazi vizuri, na baadaye awape, inamaanisha anataka kufanya nini? Kufanya wae complacent ili wasifanye, wasimcheck, wasifanye kazi ile ambayo wanafaa wafanye. Na kuna huyu kiongozi wa Communist Party of Kenya ambaye alielezea vizuri sana hilo swala la rais wa Jamhuri ya Kenya kupatia marafiki wa Daktari William Samoei Ruto hizi nafasi za marafiki wa Raila Amolo Odinga hizi nafasi za kazi ambazo pia anataka kuwapea, hasa kwa hiyo department ya Principal Secretary. Acha tumsikie huyu kiongozi wa Communist Party, na kidhani anaelezea vizuri kabisa. William Samoei Ruto is taking us old to the old politics. This tribal tour that is going to take place in Luo Nyanza is nothing but to continue to alienate what they are calling the Luo people from the national project. In fact, Raila Amolo Odinga is going to do tribal mobilization in Luo land to tell them that for the first time the Luos are in the treasury. He's going to tell them that for the first time the Luos are in government and thanks to the people have died. So Raila Amolo Odinga and William Ruto is taking us several decades behind to actually open the wounds of tribal politics, because every time election has been held, people have died on useless tribal wars. Now they are mobilizing us over homecoming in Luo Nyanza to remind the Luo community that for the first time William Samoei Ruto is putting in government. That's for me is just someone who has always been possessed by power, and now that he cannot get it and he cannot appoint one of his sons to take over, okay, he does not believe that young people can get out of the country and say that for the first time we are opposing this government based on certain issues.
What were the Gen Z people demanding? That this broad-based coalition, in fact, it's not broad-based coalition government. This is a government of minority or billionaire class that have come together to defend their own interests as billionaires. They have no interest around the national project of the Kenyan people. Look at William Samoei Ruto. In the last so many demands that the GNZ people made, he decided that he's going to appoint Joho, for example. Joho has been the governor for 10 years. Oparanya has been the governor for 10 years. These people are not clean people. They are just coming to he's scheming to be reelected in the next election instead of actually addressing the problems that is facing this country. If you look at that, I sympathize with him. This guy who is now at the CS for Treasury in Badi, the first time we have been rejecting IMF and World Bank, and then he gets into the office, and who does he meet the following day? The IMF criminals. So these guys are not serious. That is why we are saying season two is coming. Okay. Which will sweep them off. When is season two coming? Season two is starting on Katiba Day. Yes, on 27th. That will be 14 years exactly since the promulgation. Nakubaliana na huyo kiongozi wa Communist Party, mia kwa mia. Hizi appointments ambazo rais amefanya na ambazo anataraji kufanya katika hizo principal secretary's department ni zile appointments za kuweza kulimbikizia zile sehemu ambazo anahitaji wakati wa kura nafasi. Na hii inatokana na kwa sababu ameshapoteza ile nafasi ama wale ile support yake ya upande wa Mount Kenya, na hata amepoteza ile support ya kanisa vile vile. Kwa hivyo anahisi kuwa anafaa atafute nafasi nyingine, na ndio muone umekuwa na muona anasonga ule upande wa Nyanza na vile vile ule upande wa Western na hata Coast. Na unajua kuna wale ambao wanaweza kuwa wanafikiria kuwa Wakenya wanasema tu uongo ya kuwa Daktari William Samoei Ruto anachagua viongozi kuwapea kazi kulingana na ustahiki wao, ila msikia hapa Daktari William Samoei Ruto mwenyewe akisema vipi ya kuwa kuna mojawapo ya wale watu waliopewa nafasi za kikazi ambao hata wajui wanafaa wafanye nini katika hiyo nafasi waliopewa. Ministries or departments, you have very scanty information. The moment I know more than you in your ministry, then you must begin to understand that something is very wrong. Because by constitution, you are supposed to advise me. Explain to me how you are going to advise me if you have less information than I do. Who is going to be advising who? I call many PSs. You ask them what's going on here. They have no clue. And this is your department. That is the job that you have. You are not a messenger. You are not a security person. You are not a photographer. You are not a watchman. You are the PS or the minister. And the job of the minister and the PS, you don't know. Or you don't have information. How do you run a ministry or a department or a parastatal if you have no information? That is the highest level of incompetence. So please, take time, read. There's a lot of literature on your desks. There's a lot of briefs from departments. There are a lot of briefs from all manner of places. Read. I take time myself to read. Because it's the only way you can have the correct information for you to be able to make the right decisions. You can never, I promise you, you can never make the right decisions if you do not have the correct information. It will all be a game of guesswork. Get as much, we have many good officers. They send us briefs to our desks. You know, but because of whatever reason, people don't want to read. They don't want to understand what's going on in their state departments or ministries or where they're supposed to be doing. So
please, let me ask you, I get a lot of feedback from the public. For example, I was in Kwale and I stopped in Likoni and I was talking to the public and one of them was asking me, Mr. President, we haven't quite understood how... Kwa hivyo rais ambaye alipea hawa watu nafasi za kikazi, akikuja wazi kwa umma na awaambie kuwa hawa watu hata wajui wanafaa wafanye nini na mimi hata najua zaidi yao, ni kuweza kusema kwa yeye pia amefeli, ni kukubali kwa yeye pia amefeli katika kazi yake, kwa maana yeye ndiye aliyowapa kazi na wakati wa kupa kazi, kwa hapa kazi na ma, si alifaa waangalie ajui hawa ni watu aina gani. Kwa hiyo pia yeye anakubali kuwa amefeli kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na hizi nafasi zingine ambazo pia amepea hawa watu ambao amepea na hata hizi zingine ambazo zinakuja, ni vigumu sana wa Kenya kutarajia kuwa zitapewa based on merit. Hizi nafasi zitakuwa based on tribalism, based on patronage and based on cronyism, yani kupea watu wale watu ambao anahisi kuwa wanamsaidia kwa njia moja ama nyingine kwa kisiasa, ila si wale watu ambao wanastahili kupewa hizo nafasi za kikazi. Na ningependa nimalizie hivi na kuuliza wewe kama mwananchi wa Kenya, ungeniambia ama unaweza kuniambia katika comment box, hii incompetence ama utendakazi mbovu ambao upo katika nchi ya Kenya umekuweza kukuathiri kivipi? Unaweza kuwa umeathiriwa katika ile health center yako kiafya, umeathiriwa katika elimu ama kwa njia, unaweza niambia ili ikue wazi wa Kenya waweze kuelewa kwa kweli haya ambayo yanazungumziwa na mambo ya ukweli na si tu kumchukia rais. Tukutane tena katika video ijayo, kwaheri ya kuonana.